nini hiyo mnaagusha huko sasa nyinyi? Hi? Kujani mniue. Shika. Kuna kisu hapa mtaka mniue. Shikani kisu mniue. Remote ndio hiyo, TV ndio hii, chukueni mama mvuje zote. In fact, vujeni kila kitu kwa nyumba. Mkitaka kuchukua mama viatu mgoga madirisha, chukueni. Hizi ni vitu zangu, nivujieni kila kitu. Break it. Break all of it. Na mkuje mniue. Mnianze na mimi kabla mmalize kuua hizo vitu zote. Mnakuwa na maroho sina kaje. Mjue mtu akiolewa hizo vitu zote. Naisha bwana yake siku ya dawali. Eh, mshide wewe si wewe. Ni accident for who? Ni mjue mnaulipa zote. Akijua hivyo. Na mtu ashukue kitabu kidogo, notebook, aandike kila kitu kile amefaa ameshawaivuja kwa hiyo nyumba. Muandike chini. Juzangu mjue niko na record. Mjue nina hivyo vile mmejizoesha huku.